nawaambia askari wenzangu hapa, tukiwa tumevaa hizi uniform huwa tunasahau mambo ya Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hizi uniform kuna siku utaweka pembeni, utaingia kuna kuhusika kuna unabaki peke yako. Hakuna cha renki, hakuna cha mabunduki, hakuna cha nini. Tukumbuke sana kusali. Na tukumbuke sana kwa heshima yake. Na nilikuwa naona ndugu zangu.